Asanteni, asanteni sana. Vijana Ria. Vijana Timim. Waremungwa. Mwazae Timim. Mafisi Zigizaga. Okay. Kwa majina naitwa Gaucho Geto. Ule jirani ya sel. Ni jirani ya nini? Niseme kitu nishikwe kesho? Niseme nisiseme? Mutakuja sel na mimi? Wacha niwaambie. Vijana, hakuna mtu yeyote anaweza gonjeka apereko hospitali la Wilbaro. Mtu akipereko hospitali la Wilbaro ni mtu anataka kufanya nini? Kukufa. Kukufanya nini? Kukufa. Lakini mtu akigonjeka lazima apewe machungwa. Ni kweli si kweli? Mtu yeyote hata kama uko na mapenzi ya vijana Ria. Vijana Timim. Mimi nawaambia kama generali ya Raila Muludinga. Na mimi ni kijana. Mimi naomba vijana wa Viiga. Tafadhali. Baba akitoka nje inamaanisha kuna jaa? Baba akifurahi pia kuna jaa? Baba akikasirika bado kuna jaa? Mimi nawaomba kama kijana mwenzenu, wangapi watarejista kama wanachama wa ODM? Mutarejista? Na mimi nawaambia huyu seneta wenyu, huyo sosi, ni seneta mungwana. Ni seneta mungwa. Mimi naombea nyinyi vijana, kama mimi 2027 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa MP, kwa nini wewe usiregister kuwa MCA hapa? Mutaregister? Wangapi wataregister nione kwa mkono? Asanteni sana, Mungu awabariki.